Wakaazi wa Lare Soro katika kaunti ya Samburu wameishi na wamewasihi wanajeshi ambao wanatumia viwanja vyao kufanyia mazoezi ya kijeshi kudumisha usalama kabla ya na baada ya mazoezi. Wakaazi hao walifanya mkutano na viongozi wa kaunti hiyo katika shule ya msingi ya Lare Soro. Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Samburu, Maison Leshomo, akikashifu na kwa kuacha vilipuzi baada ya mazoezi. Hapa ni pahali hatari. British pia wanaochanga yao. Watu wetu pia wajeshi wakifanya mazoezi yao wanawacha hapo. Sasa leo tumepoteza mtoto mmoja amefariki na moja amevunjwa mguu. Mama wakiweka shai juu ya moto, kumbe bomu iko ndani ya mchanga, analipuka na hiyo sabuni yake ya chai. So compensate, since tangu wakati hiyo hakuna mtu amecompensatewa.